fundisha na mwanao naye ajue. Kumbe wajua kabisa kuwa wachawi waenda hivi na kurudi hivi. Kazana, utakipata tu unachokitaka. Lakini pia kwa kusema hivyo na kufanya maamuzi ya baina wazangu, niseme tu shapo. Halo. Sikia kwamba kitu kimoja yule mwanamke. Nilishawahi kukukataza kwamba usinipigie simu siku za weekend. Wewe bana, mimi usiniletee habari za mke wako bana. Afu usinipigie kelele unaniumiza masikio, unajua eh? Nimekumisi. Nito. Mbona umekuja mikono mtu? Wapi zawadi yangu? Zawadi yako? Wakati sasa ukuwa hata unipigie simu wakati niko shuleni. Sasa achana na maneno Suzi, si Suzi. Huu ni Suzi, yani unazungumzia Suzi ni kitu gani? Mwambie tu kweli kwamba maizi kazi kesho wala kesho kutwa wala leo. Ehe, nani huyu anazungumza? Huyo kwa msikia pembeni huyo ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa nini naye alikuwa ongea na mimi kulikuwa anaongea na nani mwenzangu? Kizungumkuti. Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.